Ewa wakumweli watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Boja, ranti cinéma, mes petits frères. Midem huwa wala fugona betani, va là-bas. N'importe quoi. Wakumweli watukufu. Boum! Namdi a envie de partager vidéo. Il y a beaucoup de choses à dire. Hauka gabo propagande. Il circule actuellement. Haruma City fantôme Zamaroko. Car tu joues à Zokweli Bahari, yo wa publié Léo. Car tu joues à Zone Rabo. Zahusu fundi watu ufunisa di Mohamed Ibril. Zahusu fundi watu fundi Saidi Mohamed Jibril. Kwa japrono sezina wamba prêcheur. Cha ihalisi heli ajir. Ni heli zorongo ikao ye site fantôme ya Maroc. Site fantôme de Maroc. Yani médias marocains qui sont publiés des choses n'importe quoi. Mais rahane jakati jaharme hadisi ya fundi wangu kamjohu jansome message tsazino na adresi tsaino ya mwanadamu tsoi ulona maami watimizi 2000 à 3000 personnes ikawa ya adresi inu ze message yanzisha owanasho hatu wanzisho message vraiment ki bizarre izo za ki ubinadamu izo ngarjo uzibira alijeli njembavu ya rango usiku nafanya video ya hemwana manakib ya parmo mji mtukufu haya siparisa message zinji na apeli zinji ya wanasho hatu wazaza hatu ikao wasi komori waja wawade hosa komori horeje Faransa waja wawade wade wa mgudo upo mndu shangabo mawade ya sababu zijao hasibabu maze toani na rohombi ngarjobira harmaze 3 klaiso ya mwando lupande wa fundi watu wa Maroko ya vili fundi tsoi ikao ya adreser ngamjo ifumbwa bana lezina rumia on lifumbwa bana rumia adres nana ze message ikao ngwambi wane washe wenji en privé. Il y a une question vraiment bizarre. Ngewa katu njeni johosoni ma owamanga wenji wasau komoro wenda ufanya za projet zao ojaza ngwa balao mawade ikao yo bizari watsuparo yaona yatsona hata sababu hunumanga ema doktori watsoziona tampaka leo partage mon direct ili ni wazazo ha erdaras haso hete muyamado nana nyi wakomolika uga mjoda na ulidungamano ridojwa ya ukaya niambi keza ya lulu niambi yo uzambaru kwamba shonga ya domoma manadamu yo ukana hikma na rohonku na imani ya uombela mwanya njema sha yezeruhuzat rijihati kaswa nadamu wa peu si wangu wa ujibu wa nambi si wangu wa ufanya propagandimbi si wangu wa ueme nrongombi za hasara gamjo hujambavi partage upande wa Maroc ya heza publié lo banklasi harmai media fantôme de Marocain ikao wafanya propagande au wafanya wapiblie nongo ikao kwa javumba fundi wako sha owakomori gwamba uwo fundi
nusiaho wakomori wamba wofundi shanga joka ya fundi watu yeroho yahe nguna jailie haini owanarjo wazaya warenge ya sifa ni roho jema fundi Saidi Muhammad Jibril da wakati olivuku rane jajarmu hadisi gamjio ni partage haruma ze page baada ni kamtu partage ngwa wakati njena li sorongwa Saidi Muhammad Jibril Wansazo Erdalas, partagez mon direct. Nsufumbu makalbosh, emaiwana njima. Gamvumbu wanadamu wako urisante, wako hanza njima, wako ushukulia njima, wako ukosizana nambi, wako ubushiria naher, waudu wanadamu nanzuni warongozi. S'il vous plaît, vous êtes nombreux. Partagez mon direct. Wanadamu ikao, ujiwana njima watukufu wa Comores. Si je demande un partage parce que dans cette vidéo ava saidungwa gamjo kange jo udungwa kange jo plor maze site que jo plor maze page pia ni wona kazo plor maze page watukufu wa Comores. Usiku wa jana hauna ngujuzi na wafanishaho mbali kwamba propaganda ya polémique ya la plupart ya wangu na media fantôme zilo yu Maroc. Oui mtukufu mzee Jimba, mon capitaine, mes respects. Zilo yu Maroc pajizi nji zarengaza vumbu wa dzina la fundi watu wakati kao kaja vumbulu wa dzina harmwana tsuwabira haliwono ze sura zaho wanadamu haliwono wanadamu wapeu. Oui. Ici, à mon mwana wa Adam, I'm toujours bloqué au cinéma. J'ai pas besoin de toi que tu me suives. C'est Malisé Samzanza. C'est Malisé Erdala Saza. Ou par investir, ou par toi. Attendez, au Kabango Fanny Hamavanu, c'est Malisé Samzanza. Oui, Zahahi. Parce que ma fondon, je dois me mettre Jihani. Tout cas, c'est ce que je vais et mafundo wenji kwa hamwe mijihanu gani na mafundo wenji kwa tushile watsanganywa tatu wa Comores kwa tushile watsanganya wangu la France cinéma ushia la tsela tanbeta tsina besoin ni lungi ganjo hu block yekafundi watu gutsanganywa watsatse kwa bo makalima ya Mungu waruka salima yatumani wafukara lokanye makalima ya Mwenyezi Mungu Guyakubali zaidi amnikata ufiki. La France cinéma, mwana wa Adam, moi je te connais pas. Le mbokabangu fanya mazimalizi la zahi zako. Wewe investisse. Wewe utoa on va toa sababu Mwenyezi Mungu. La France cinéma même jour bloqué. Moi j'ai pas besoin déjà qu'on voit. Tant que je pousse parce que comme on doit anji. Sama ba ngo do fanya ziwa de manam do kapsi yawo. Hello. Prends. Va là-bas.
Olewa. Ya waponjo kwanza nuhambie. Wewe. Uyelewe ya ukaya ngojoba yabo. Ulewe ya ukaya. Zemalizitolo ngastolo avec le cœur. Ngazitolo hamahaba. Ngastolo hanyanzo. Ngastolo asilabu Mwenyezi Mungu. Usina bebangu fame mali ya jimburi. Si yo yahe. Haukawa ngurongozo wazazi ngwatoa baheba na gazitolo. Katufanya ja azali. Katufanya ja sambi. Katufanya ja ikililu. Zemalizo pia ngasaidiwa wamuga monao. Bo sinema. Gamjumo kaswando ziswa. Na mafiti. Na komatel za kiulabe. Lobe kaizemalizo tizahe. Yebu ya rongo wao. Wangu watsaganya zemali. Wasaidi mayatima ni mafukara. Utini be rotsuji. Je te dis. Watukofu wakomwa. Meuka ya ngarjo ya uka ya fundi watu. Usikuwa jana hafanya darasa. Jana tirongo ila environ 15 heures. Bien sûr, subute uzambe mugiabe alikuwa jaza kwa zito wao. Bo wazaze watu wangu wao nao helizurumishi hao. Ngasaido mayatima na wawale. Izo azali. Gwao na yoze maliza Komoro. Kwa tusaidia mayatima na mafukara. Kwa tusaidia wawale. Zemalipo zitolo ngazwa hao. Nyumba zisaido mamaskini. Ngune berikuwa jaza hapa. Mafundu kwa wenji armwe Faransa. Kabati hata mzima ya paroshinda. Wafanya hizo fundi Jibril wafanya hao. Laissez-nous tranquille. Gamsa usama watukufu. Parce que uhoza. Wanada mwabili wa resante. Ya ukaya wala wa propagandi. Ya mwanadamu. Ikawa uko usaidia wa Komori. Ikawa Mwenyezi Mungu amnika imani. Ikawa makalima ya Mwenyezi Mungu yatukuza. Ze propagandi za wa Komori na ze media fantôme. Wanzuwa menye fundi watu. Wanzuwa ke fundi watu ma problem. Au ya uomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ya encourage fundi Jibril. Mwenyezi Mungu amnike subra. Mwenyezi Mungu mwezi haju janyora. Ritsila seda ikahama fundi Jibril. Bandari parisa mwanada Muhammadu hii. Bon, m'senga mou bloque, ok? Je te bloque. Va là-bas. N'importe quoi. Kuna commenté c'est na bodaba. Désolé, on va daba. Rijuel ke konyon zima. Rombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni ketafik. Muhammadu yi ya vuke. Na wende uyinde toma ya Komoro. Et toi maya insi hatu fundi watu sali Muhammad Jibril haukaya rango wazaza hatu ni makoko hatu wazalo hata waje sisi jeri zalo siwana kwa japaro ona mru ja fundi Jibril na we mafundi wango Komoro e maulama ungo harmwensi kabati mru ya paro huja yafanya hizo fundi Jibril yafanya ho yarongoza wazazi waishia yarongozo wazazi wabaki haruma sitara. Yarongozo wazazi wabaki haruma rahma. Wina ser pipen. Yabwepo na njuji na mehinga. Wakomoro watukufu. Vanu Maroku yekamono propagande ya wanadamu. Haumedia pourri fantôme. Zilo Maroku. Lisikane hata problem. Lisikane hata problem. Hauka ya fundi watu. Hola wahunu. Ya deplace harami ya pia. Hauka fundi Jibril. Yezemali sadu indarasa. Yekaka hanza. Rijolo mbeshe na sika japaro mbeshe yaso. Zotu wasulo wa wadeni mayatima. Yabwe zuma imale na kaza na sulinda. Yekai soka fundi watu haaretewa. Par exemple, leo iho Maroko. Kazi na ulitabisha wakati ka uriju wakahalawa sababu ya Mwenyezi Mungu. Riju wakahalawa harilaha sonsi pia. Yekanga boze media za Maroko. Riamino ya ukaya.
Ils ont été développés par rapport à nous. Chaque yongi woma maskini. Haku hana komoroka. Wenju walala umobonze wafa umobonze. Wenju walala umobonze. Ils vont Maroc. C'est vrai comment c'est ma maskini. Chaque na hunga mdu komoro ngujo lala harma mnanyumba wa masansa. Ya vujiwa ni mvua ya ramani shahunu wa ulala hata unu Faransa. Harma baridi ngabo makuloshari wazungu waliona nationalité français walala umonziani. Wakati baridi ono hufao wenji. Izo pia garzona harma zensi develope. Ya wamala jamaroko. Yekawaishi ya mluha roha. Habala mali. Goli ya saili ya mamara yan. Gazi jo watushe. Raili Maroko wiho. Uhongabo mfaume. Uhongabo mfaume. Yabwe ponjo kwanza nami. Do wakomori hojua ukaya. Wakimakin. Waelewe ya ukaya. Ngezi jo watabisha. Gwajo uhamba. Hauka gwajo ya ukaya. Gola wa mjeni. Ngera de mkomori yende Maroko. Yende ya saidie. Mrikawo. Ya enshi harma doi. Ya lo harma tambu. Ngezi jo watushe. Bamono hatanga bo joueur marocain. Hato wanyume ya saidie Marayan. Wawo waharaya. Abonga joka ya ngwajo na ukaya vraiment waonela wapuhe mru mudu maskini ya déplacer de Maroc ya mengondo ya wasaidie ngasi jo watushe daula ya Maroc ya bongo Johanza jeluka ya ngabo ze media ne ze pas fantôme hamade ze pas fantôme za Komoro auka Komoro ngasina ze pas fantôme Komoro ngasina ma pirate ya bo iho Maroc gamjo ziona ces médias fantômes dans les réseaux sociaux. C'est comme mono c'est Al Jazeera, mono wao, watu wamba fundi Jibril luhala wa ya jona jasa yemru, kajaji bezonga jo accepter. Hauka hizo les télévisions za dunia, sha wana internet. Rilumia Muhammad wa jina. Je suis en ligne, Mkanabela Kangaman direct. Merci beaucoup. Yabuhaini Mkomor, ou l'ole rohoya. Et rohoya il est tranquille. S'il vous plaît. Oiva Ngwamokaya. C'est ce deux médias marocains. Il y a des médias comoriens. Wawe Rangutsomba Hadi Jati Jibakari Ali. Hunibesha invitation na mea mjoka wa wonji ya manu hundeya kwamba makali masibatani hunibesha invitation si accepte ili ni hujue tuhanjisha kujanjibu si t'es une femme t'as pas honte de dire n'importe quoi Mwenyezi Mungu na usami yabo ponjo kwanza na mehinga yekafundi watu haarete waba sagarma melu makalbosh yekafundi Jibril arete wa Maroko kazi jajo litabisha haukanga amino kai aretwa sababu ya Mwenyezi Mungu haukaya halawa hania insaf ya roho nda saidi mlikao lo haruma tambu haukaya c'est pas que Maroc et darasa il aide toutes les gens de différents pays Madagascar même au Sénégal on a aidé même à Ouganda on a aidé on aide beaucoup de gens dans les pays différents. Si on allait au Maroc pour aider Mama Rayane, parce qu'on est des musulmans, on a le droit d'aider Mama Rayane. Si les Marocains, ils ont honte. Les Marocains, ils ont honte. Parce qu'on a aidé Mama Rayane. Mama Rayane, c'est une femme musulmane qui a subi un échec de son fils qui est morte. C'est normal, nous les musulmans, qu'on les aide. C'est normal, nous, que notre président de Erdarassa, association humanitaire musulmane, qu'on va les aider Mama Rayane. On a le droit. Ils savent très bien les Marocains. On a le droit de aider parce qu'on est deux musulmans. Al-Muslim akhulul muslim. Al-Muslim akhulul muslim. C'est pas qu'au Maroc qu'on veut aider Mama Rayane. On aide beaucoup dans les pays différents.
Si les Marocains, ils ne comprennent pas, c'est parce que vous n'êtes pas des musulmans. Mais si vous êtes des musulmans, vous pouvez comprendre qu'on peut vous aider nous-mêmes. Et après, quand je compte ça, comment on a mis on est des mots pia. Et quand ils ont connu, parce que Janabo Massi ou le cas de Snafundiwak, Harmé de race. Et quand ils ont connu Fundiwak, ou arrêté, Rijohamba Ukaya, Rijokana usikitifu, Shade Kabala Fundi Jibril ou a de place. Pour rien, Yatembeye. Shaharoha Hania Insaf. Il nous a dit depuis, avant qu'il aille au Maroc, qu'il va aller voir Mama Ryan, de aider Mama Ryan. C'est ça. C'est pas qu'Ali Mouhamatouma qu'on va aller au Afghanistan. Vous êtes de mauvaise cœur à vous dire. Que vous pouvez aller en Afghanistan. Est-ce qu'il y a des femmes vraiment bizarres dans leur corps caillou? Ou alors la rosa chouma? Ou atsouyelewa? Dali rosa? Vanyendi wanada mjibe noa wa masakanga mjibi wao. Fundi jibula huwa ni masaka. Gamwana unangaya. Gamna ushinda. Gamjitabisho. Gamgatizero hombi. Subhanallah. Yabo ambio owazazi wa tukofu wa Erdaras ya ukaya rika jane masuda sina fundi wako rika anirika ligne la sina ya harme daras. Voilà wa propagande. On ne sait pas si c'est vrai ou faux, parce que à chaque fois elle me parle le matin, elle me parle le matin, il me parle le matin notre fundi. Et quand ils ont quoi, il sait pas honte, parce que fundi wako il nous a averti qu'il va au Maroc de Mama Ryan. Je suis en direct. Je suis en direct. Va là-bas. Porte quoi. Yabwe ponjo kwanza nambi. Maroc wana na mikaoma compliqué. Gwaonao haya. Wawala wa mrumudu. Danda uma raciste. Yendu ya saidi mwana Maroc. Gwajo ufanya heni za ufanya. Wafanya zepu paka mjimbi. Na magaliba nba ukaya. Waja mundu akaonda ya arunake. Mamara ya ninge na rugo hinga junda arunake. Iso suendana wa saidi. Gwa una honte. Rijua usoti pia. Ukakamatwa na damu marasisti. Hamadu wa hindi wano. Gel julambeyo. Il peut comprendre qu'on est des frères tant qu'on est des musulmans. On peut nous aider. Si notre Fundi, il allait au Maroc pour aider Mama Ryan, parce qu'il nous a dit avant qu'il va aider Mama Ryan. C'est notre habitude de notre association. On aide les gens des pays différents. Et après, pour le Jokanza Mabieni, Boa Komor, Makad Bosch, Waruza Shuma, Naruza Kutsu, Gamjom Mona Fundi Jibril Heya Ju Janyora. Ya Heze Komori Ju. Hadija Tiji Bakar Ali, utinandisha en privé. Utinandisha en privé, s'il vous plaît. Je suis en train de parler, commente ce que tu veux, insulte-moi ce que tu veux, mais ne m'écris pas en privé. Si tu veux parler avec moi, attends que je finisse mon direct pour aller parler avec moi en privé. Si tu veux de m'insulter en privé. Il y a un message que je crois que c'est un ami. Mwaneda Mumakalboshi, Waruhoza Shuma. Zeroza hanyuzilo harumafura habari mwisha gamdute ukafundi Jibrila aretewa. Ola deleda ikarloni lo harumwensi. Lijo rilifai yo usiku leo lijo ulifai maulu insha Allah. E ya umwa fataha bu makalboshi. Garma biyaoni. Au kangarona usura za wanawashi watona honte. Walo juma ulongo wanayi. Walo juma wamplodise. Rijokana problemu. Shade kabala fundi watu kajarambia iho yaendao. On est tous au courant. Wakomori pia nga mjuwao. Kafundi Jibrilu harambia ukaya mgwendo Maroko lesa ni Marayan. Ima Maroken wajo ukana haya. Raili wowo wansi develope gwaona mfaume wala wa mrumudu yendi ya saidi ye mwanao.
gazijo watabisha ngamzijo kakabatso na damu marasisi ya mandao gazijo watabisha gazijo watushe gamzijo pia gamzijo wao yabona mletsi ni wakomori ni wa roho za shuma mletsi rohombi mweleo ya ukaya Maroku wala mfaume wala wa joueur ya déplacé ya dia saidi marayan ya mtsasha nyumba wa Maroku wa harai wa non il prend pas quel sera ben Muhammadas va wa ukaya non wala we mrumudu yende yuhende saidi ya mlikao mwana Marocain na bongo una mfaume non kona usibulie ya bongo juhamba heni za hamba shawali wa ukaya notre fundi Jibril ikawa halawa yende hula hasibabu ya Mwenyezi Mungu hausaidia mwana mzazi wa mwana ikaongea ndoi. C'est ce qu'on appelle la religion musulmane. C'est le cœur, le sentiment. C'est que je vais aimer, donner à mon cœur. Il faut que j'ai donné à quelqu'un qui souffre aussi. Il faut qu'on s'aime. C'est comme ça notre religion. C'est pour partager le deuil. C'est pour partager le sentiment. C'est ça ce que notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qui nous a enseigné qu'on peut nous aimer nous-mêmes. Al-Muslim, il a dit Al-Muslim akhul al-Muslim. Il ne s'agit pas de Comorés et de Comorés musulmans. Les Français musulmans et les Comorés musulmans, ce sont des frères. Les Sénégalais et les Comoriens musulmans, ce sont des frères. De toutes les communautés. Si on est deux musulmans, on est deux frères. Abogamanzona bieni makalboshi wa roho za shuma. Nyuma nede mwana ukaya sevre sikari manza. Shamwe ishi ya ndongo ikao na nyinga mjoka ya fundi watu. A déplacé de Maroc pour aider la famille de Ryan. Parce qu'il est musulman. C'est un président d'une association musulmane qui aide tout le monde de différents pays. Yoni banu makabili mwele ya ukaya. Mruhamando yiro mlatsa hamweti yabo dilatsa. Yabo on est foutu. Ekali pede mnuja fundi Jibrilu. Ngajo fanya mahamajana na majana. Siècle et des siècles. Hata dajale aje kana hunga mruhamando yi. Kana hunga mruhamando yi. Yabu kalma biyaoni mwonede mwapeu. Waruhombi. Na mgemele kwati daula yon protege Mwenyezi Mungu. Ya uhifadhi fundi Jibrilu Mwenyezi Mungu chaba. Shati ndawe tidani. Ya bolo kamju haba mmono media pourri. Ya sumutia ba ukaya ndu ya kaanza ya ende amnake kamsona kwa majuru makasati. Ngu saidiyo ube homali ya sedone da mwonji udia jone de amnake. Ya amnake kwa Gwauna ontu banda wo ani wowo gwauna raisi mfaume ye mfaume wa hao kwa tushida fanya tambarongo ngejo watabisha ukabwala wa mudu mkomo riende huendia saidi mamara yani ziwatushe au kuwa na zone wa Maroc ou wana hilo kwa yashidaona wa hindi wao hilo kwa wa consider ya boheni mkomo rutu jona ya ukaya Mwenyezi Mungu na hifadhi wako mwa Maroc Mwenyezi Mungu ya hifadhi fundi wako Woti mwanadamu. Shanga msojolo mwe makoti mwana motabia zero. Gamsojolo mwana motikwa zero. Sasa. Haukawe Mwenyezi Mungu amweza daraja. Daraja nkura hani marais wa Komoro. Mwenyezi Mungu amtukuza hani mawaziri wa Komoro. Mwenyezi Mungu amtukuza hani madirektori wa Komoro. Yode roho yahe. Alafu au lieu ya nyure sante. Ikoza shamzaze mwenye uzaya yekamru haishi ya propaganda yangu ngombi yabona kwa maskini bali mwanadamu kadanza ngani problemu yabonga sina zinjira latsa izo kamtuziona izo kasumtusheni ya latif subhanallah muhundra wangu warengo abukaya yabonga jonga wa Komori wa hundra yemedia pourri ile homaro kiamba ukaya ndu ya kanzaende ya hibie mara yan gojo hundu wambe ukaya isokoli ya chende wa hibie ngwa unahindu hamwanada musaidio ubeho a chaque fois utoze maliza
uzibe aina wakati zemaliza association haukaide president izomaliza association usaidio ili ajojo amegunde asaidie yabegunde hibi wanatona hilo ya déplacer zimvuza alafunga mjunga wa Komoro kweli warungu debana ulaba wasugohenda nizo Mwenyezi Mungu na hifadhi fundo watu funsali Muhammad Jibril ya mpwene shanu wanadamu wapewa zifuba zamuro na zifuba za magaya wajihansu kia za haurohombi olu ya usutene ya ukankonyo nzima ruobe Mwenyezi Mungu mwanadamu yatiri lawe haukawa yimfaume fundi Jibril wa yimfaume wa iraisi ngira isi ya association gusaidio ye Komori gufanye zile harmansi zabidi da ulazifanye yumanede mwana kaubidi ye karishi ya mruamvumba na irabe no ransi bawo kajastaka vumulwa nayi wakatine la douane ya irumao wakatine hidrocarbure ya irumao wakatine ye anikatina ye mamo ya irumao katina ye finance katina ye affaire étranger wado wabidi wa detestewa shasi fundi Jibril yarongozo wazazi watu waswada kawasaidie mayatima bali Mkomori mwanadamu wapeu ya Latif Mwenyezi Mungu na hifadhi fundi watu wanadamu wanu makalboshi wa ketsi wado tabia zero da fundi Jibril malani kaudio yaliyo haamini Mungu guamini Mungu haamini Mungu kina confiance haukayo esha humba fataha gamjwa wezwa pia wamba usemejia ebu hamba nitu wanadamu aniupansa fundi Jibril ni association ya wasaidia wangu washia mdo nyumba krabo mimi wano nzuwani washia wangu nyumba zato limzi wono wasaidia wangu wapashia ili uende watahe unono wafanya musabaka Komoro wa investise 30,000 euro 40,000 euro eske wade mwanadamu ya juhende amegodo ya zini mara yani izolo kwa sababu mwabizi mejazizo wanadamu wapeo da wanu Maroku kwa unao haya banda wao wafaume kwa na raisi mfaume ye mfaume ola katijafanya mara yani nrongo zemedazo tipia gajo pibloka ya wala wa mungu mudu yedia sali mara yani gajo waone sahaya wajihunu wanji haruma polomik wajoka jomkinishi wana maletu wala ngona mapesa na ndela profiteri renge yani ngulo na akili nguyelewa ngura mbuo sanyi ni majulungo kamsanza mweleze kweli pomu mrema onga msanza mwedele mdo mrema na ni kamna ushinda msisesho Mwenyezi Mungu ashieza juu isongabo utukufu wa hofundi sali Muhammad Jibril on est là on t'attend il y a Dieu qui te protège personne ne te faire du mal. Personne ne te fera du mal. Car ou amini Mungu. Ni amini Mungu timsov. Uja amino wa Komori makalbosh. Haukawa ngwanzao. Gona ruhuza shuma. Tampaka leo gamla wa mpenjwa jina. Wa Komori watukufu. Gamjo nisome message zazinu. Za fundi tsoi. Ya balia zina. Lezina libalia yefundi woi juma harumwana washwa timizima mogo mingabi yefundi wengu tsongo wapa yowambia nabo yefundi woi ye adresi yahe lezina la adresa mtu alivungua ye adresi ya rumia gurumio zina la ki adresi ngena maami wenju wanawashi baheni wanawashi mwenda mruma ami wahi hamamla sase kaseti huenda mwendima abone mwendima accepte invitation za fundi hamadoi ya tsungu hamba uchafu na mafiti gamjo somaze message kao hazibeha hazambia mwana mshe tsote mzima hali hazambia mwana mshe izo zote pio na songa minaobano gamjo zote message insome pia wallahi na Mwenyezi Mungu yefundi woi kamsomoze message mwishiye bwa Komoro eza yefundi woi ikao gutsongo para hariyo ushida haono sura ya foto lamro
hajua ke mwanadamu hadungani mrukani mwanadamu hapulani majini mwanadamu ija uya latif na somese message za limwambie bofu hewe huwalala harmu mna telefonao gotsongo habarongo za wasu Mungu hulia gudiwa ze mauti hudiwa ze ukango jwa suli Mungu hewe kuzia gamju ye message ya mando ye fundoi hamba hinga hamba bomanza juhana kabula ufanye malalao rahawe jangamia iyo le message yo utende afanya mndu mwanamsha hone mwanamsha woi haukawa na washa kachapara mbia mwanamme ba mvulizize message rangu haba samahani Mikaele waye shizungu donanzishi ya shikomora gwambie mru ya mrongoza hajawa namba ukaya Mika uji shaziti hushangazi wode fundide wambo basi wanadamu raumba shakari jafanisiwa kujaumbwa bokalibo shilafundi huumba ni mguda hu eka hu aminika huumba ni Mungu izo wababa nukutajuja jauzabi bonuhusi shakari jafanisiwa hena mru haumba nele shawiri lahari duniani mitibewa ni nahiru shambao upezwa matso hali habe wanahiru shambao upezwa matso na hikima ni ujua siwono mru baikwa foto tishindi tirambua ye problemu ya loni yopia ze mesaji kao oya zamba o zotsoka photocopy conforme ya mbia wandondwa jina ya jamba hindu hamba ngazija mji wamba o minradu mbajini wei zonrabo weti minradu wei kajapuha minradu yatijame nyo mji wa minradu n'importe quoi zetwabia wazamba banu kajajo parojo subuti ya vubo mji wahe wa kweli haukaya haina manamshi ya mabia itsovuba mji mrajina so yaja wanambari minradu ya mbajini n'importe quoi kujapuha minradu Nyesi Mungu gujo kupinisa wewe. Wendo uniparo wahe en plus appel vidéo vanaba. Hajawa namba ukaya bomanza. Ngawena hinru hozungoni shikanti hombani haho. Hotsinimwa lekovu. Usiharuma yewazi ya uso ya latif ya haho. Shehinru isho shihimiwa ni shetani. Eshetaniyo ngolaloniyo haina usiku ranzi safukare za masihu shongasha haho bofundi hata botasi ihurende mrumshe nengujo hutabisha halisi haruma ntsihu nchashi vanu wallah ya latif guwamu wallahi wamrika wamba huumbani Mungu subhanallah ajamba ya upuliwani mrutibahi ngala ya mji mzima shantushinda na rambu alezina lahahi ya latifu maskini mwanadamu subhanallah sabu mrwa jahannama sabu mwanadamu yatouyelewa haukabanu waitifundi wemru yanzu ya menye mafundi shawaitifundi hamba ye upuliwani mru sibahi mwala mji mzima hamba antuka ye manamshe hamandawe wende fundido wambo siwambia ukana ya hufanyiazo manamshe hamandawe hau ufanye heli ya hangu nyi wa Komori urensi hata zivire gewabe ngojuho gamonao ye strategie ya hefundiwe ani ya he le kalbo shiloka wetifundi ya vira parce que ngena bezna mono musizo ni ngujuhanza jaone wazi ya onisiwa Burundi hamba ye malala ongayo mararu ye mararu ngelazimu riali ziwi 14 subhanallah hajabanu hamba ukaya
gamhuniko miadi emabani yembahinduyo gejo uroha wiwone yemru ya hufanyazo gojohea umone bofundi kariboshimba upashe twasha habati wambia ngamjo hufanyia yemalalao shehinduishwa shirohe ushiwone nirudi niwezize yemru ya hufanyazo umone shongasha haho bofundi hamba shati wambia nro deka mjuha kabula unumwezi wa 6 no gamhuniko nsihu sanu vanu wallah billahi hata wallah ngojo si sadamu subhanallah Mwenyezi Mungu naliponesha rishaho wanduwa hujua wahure nkole wakomoriwa huwa hutama fankowa wahuzungu se harumeti wahambeka weide fundi mchamfu haukaweti fundi ya kansi ya loju Muhammad nrabo ya njia haruma wengu ya mbauka ya hari manamsha wengu jo si sadamu haruma mezisi tekajajo Mungu naliponesha rishaho haukaye mesaji zinubo wakomori wallah na Mwenyezi Mungu mwenye uniumba yani beha duniani sibeshewa ni wanawashe watimizi shire ni wenda haini mnu hanibeshe ya pareil hanibeshe ya photocopy conforme eze message za hefundi woi shanga mtimizi hefundi njani mheze yabo mumone ile zinarumia rume Facebook hamba unumwezi wa 6 gamhuniko nsihu nsanu vanu wallah billahi hata wallah ngojo si sadamu hata na uzimba eziungo omwiso uje masera hata wangamie hudiwa za bofundi kalibosh ya ukaya huzinika wanashe wenji huambia wanashe wenji sawa ongwa verfio ya bokadisha wasawa parisema kalima yao warende wasisidamu bonuhusi Mwenyezi Mungu do ujo huliba bofundi wewe haukawe tifundi shemana na mofundi haukawe ujilende kawe fundi hamba hemanzani bomanzani ukanamua ujisa haribala ngumambia ukanamua ujisa utikensi hata uja udosi sadamu huja hujiso nguna ponesha risha hamba ngamfikiri hama yemkaribu nawe valaba bonuhusi ramanza haraka rifanye yemalala litowe shehinru yisho bahaini ngongo zaho zitsikiri gazijo ukiri ariyo shito wahina rongoza ngajo ukiri subhanallah na mangaleze message wanada moti pia wanawasho walio yabo winji wa hao wabeshewa nefundi woi ngwa justifio yabo hajo wanamba siwambia ngawe na hingu hozungoni shikansi hombani ha hotsonimwa lekovu usiha haruma yewazi ya uso ya hao shehinduisho shihimiwa ni shetani ngejo huwa na bofundi wapeu miwamba fundi misbah hurengezi na siri la fundi ukwamba misbah ngwanzo umenye hurengezi na la fundi ukwamba misbah ngwanzo umenye sure certain indemana warengeze message zinu utsongonjia harume mafundi harume wanashohato wawambia ukaya ngwa una shetani na zinu harumaze wazizahao ili zinu pia ngo wanzo umenye fundi suru kwamba miswa sure certain upezo matso hangu ngabo fundi kwamba misbah weingwanzo ya mmenye ngabo fundi kwamba misbah wenge na problemu dena ngwanzo ya menye fundi we hajua ukazero ngo ya zamba ao zinso ngo ikawa wakomoro wajo kanadinizo sura certain wanawasha ngwajo uluto ngwajo paratura muamambi bahengwa nzo amenye fundi woi gamisuru ke fundi misbahu yinti tabia ya hayesu shawo ngwanzo mrumenye demana balale zinala habengo joni amini unipare appel video yode helia zamba gojoni amini unipare appel video si huzisa yengo joni amini kilillahi ya amini kilillahi wa shetani gojo amini kishetani mdofal n'importe quoi ta sanzani mde si huzisa ngojoni amini kilillahi unipare appel video ni ufanyie le dalao shehinrisho shirohe ushione ngorengo mnakopwa ya latif subhanallah utlie mbamaji
ubalie unjie hondani ukensi eka usa ukansi unipare ke unipara gamjodo soma dua kenga msomo gojodo renga ye maji webaha haruma ye wazi subhanallah gojodo renge maji yeka unipara hunjia hondani aho gojodo renge maji webaha haruma ye wazi izo ndizo shetani shinu shambao bo Mwenyezi Mungu ajomuwe matu asiparo jona ya mbeshe paraliza koti mwanadamu shinu inyama gamjodo soma ye dua kanga msomo gojodo renga ye maji webaha haruma ye wazi ya uso yao na mine soma hata shehinru isho gashijo uroha ushione sheroha yemruye hufanyiazo gojoheya umone gojorenga leso utsinzie ewa bomwanzani amini kilillah kanao amini kilillah bwawe nuhusi onga jahannama dojo hakia bofundi wa peu haukawe tsifundi nswanza nivumbwele zina la funji kilillah hamungu habauka ewa bomwanzani amini kilillah hamungu na mtume dami mitsimru wa peu wetsi wa mwando wetsi wa bili ni ufanyia ole dalao hena mna hiyo subhanallah hajaba hinri hamba yengo jorenda bomanzani ni amini kilillahi dayo kena kauni kashuhuli bayo dezo kashuhuli wanzo wone Burundi n'importe quoi hamba ngelazimo ni doona ni jwa ushinda ni vule shehinruisho geladhimo hali ya dona Burundi yeke mwanamshe hakansi habishianeso harengema jigudongore maewazi gebidio ya mwone apel video ya dona Burundi shehinrushila samahani baba anueze bide zitsasawa subhanallah gelazimo ni dona njwa ushinda ni vule shehinruisho shiroi Keu ni amini na rire bismillah ya latif manadamu Muhammad ngusmuti ambe rire bismillah nguvumbu Mwenyezi Mungu haruma nugo hamada zinu hajamba ukaya urenge yemba maji unjie hondani ukensi unipare yabonga muhushilio aba hainu deniwanao shehinru yisho karibu shajoroha hamwe mweu harudi abahainu denilona nafasi fanya foto lao unitriki ya latifu Mwenyezi Mungu narisami yarnike khatima njema fanya foto lao unitriki ya latifu fanya foto lao nitrini haraka ya bwarni hampresse fanya foto lao nitrini haraka subhanallah foto la hezi ungo zaho pia ranzie mindu uheya haruma shehitswa ewa gelazimu nione yezi ungo zaho nizisomeye dua ya latif ewa ihondiho shehinruisho gashijouraha wakomori watukofu yefundi woi yo parando harmo Facebook yae on peut pas laisser ça oui salam alian on peut pas laisser ça ivale wambando kajahid amji gamumtsa ni hezea abole zinala Nidini fumbwe wangu waluma amiwahi je m'emballe haukanyi wangu mluma amiwahi mamkubali mdoda nina ya matsumblok yabonyi wanada mpata zoda nina ya da hata wanawasha ikonga mnidungao yao n'importe quoi gamonao le zinadilo
hatla foto la halkamba wayimrikao hafo winguni ya tsori ya Mungu sawa wana shatu pia ni mrugu swamba ngutemu hayi kamzioni para laisse-moi va là-bas soji waile funji hatla foto la halkamba maskini mwanadamu ya hafanyaje tena gamhezonro Facebook muione wona wehelinu gamjo wona he l'envers sainu yefundindo yi ledzina hakaza kajahid c'est-à-dire heni ujoka hanza ya rambuengo ganjo capture ni publie hame page yangu banofanya kelinu ngamona unai je vois ngamona unai kamtsuo nando helinu ja wabasa ikatfanya ja katfanya ja gamanziho ledzina haruma komanteri vanu gamanziho ledzina haruma komanteri yao désolé emnatanjo mregaba nanze ledzina haruma komanteri yao amanziho ledzina haruma komanteri yao gamanziho ledzina haruma komanteri yao ekake na ukupe ye direct ewa abo sur jom kinisha kai himi je le dis dans mon commentaire hash watukufu titlale dzina yabo haruma komanteri titlale dzina yabo gamjowona kajahid ziyad wakomaru watukufu yija haruma wakati wanadamu Muhammad wanu wakati kama wanadamu wengi na combien d'amis gena 2832 amis 2832 amis wanawashu waluma ami wa hetsa wao sawa ngo wenjo waluma ami wa hosomwa ye bwana woy holewa hosomwa ban bwana woy sawa o holewa kabate notre nom c'est ça moi je parle holewa et ma ami wa hetsa wa ngo wenji ma ami ngo wenji waude ma ami wa sawa o wande maami waliodaona de jasusilinu holewa na magalele zina heni yaona nanzihe monenyo tipia wakomaru watukufu Muhammad ya jirenda funji ya vumbuwe miji ya hatonzo isalisi ya rudi tena ya subuti ya kati juma uhanza ya unezu waziza wana shohaka yulunu husi nyushuza ya vumba hadi fundi misbah sur wayingabo mrukwamba fundi misbahu ngwanzo ya mmenye sura certa shawaitindaye shamnyezi Mungu ujorishishiwa na damu wanu ngamla hunu njihamwe libakela mwisa wakomoni watukufu ngabo sikitifu alango usiku nafanya video ya hemwana maula ya puharmo mji mtukufu wahaya na kib siparisa wajazi wenji ngabo wanjilia ngabo wanipara walo wajufumu wanaha walona mazetwani walona mazetwani wahaja watowoni hanawade hunumanga rangu wakati wa siha Komor rangu wakati wa sa vacances garijua ka c'était un phono on sait très bien kulu shari mbeshe anifanyeza recherche manede Muhammad msimbuli si paba nuajaji watimiziwara wa usiku wa jana
owararwa utiwa ono waja tiwa ono ye mzima tikansila mina yengunelezo shange jao ya Latif gejuma urema womdu yomdungu wonoje womdungu hamangu nazindu gabomba ndusongo ya harma ye piye yo harma kusi nge sarma mo yo harma kusi izo de zerongo bwatoko ye mzaze na kadami na ejana yani pale yakaunambia Turam Mimi unadisa nyumba na wahohatu na washio wanama na vihana magari na c'est tout ce qu'il faut. Si vacances les vacances na njayeshi normal parce que nous sur wanama wanzilia je sais pas pourquoi. C'est fanya tout pour tout qu'on soit tranquille. Turam wanaona video waifanya yana kibu insikitisha womo na banange jau ya Latif gunirongozo na balomono gusongole male paja hoja hunu wa mduwahe urengwa gusante amamba hindu lao harumaye ye ani yeshevi uhe harumale paja guni hadisi zo kati tranquille ngejuma uremale kele ani le paja la hemavi ili yatsahe ili le paja yemba hindu ilomoni ijouzia ya Latif gabo mzazi wa saya haja uoka yeli yali yo Henry hakauneleza shatso kaja ya Latif ngehelinu ngutsongozi garashe hitswa hambabutira hangojo sami halubali wane mwana yimwana hambali ya ujaya ngyo hamabano mimi fundi ngyo hamabano mimi mdu nifanyo malalao yone lizelongozilio mkwatina shwa gwanambiao ili wazitomo rohoni gwanambiao nzambe ne wandu wanje imani shinde shaka utsonga yimzaze utsabange jau botira si ulawa botira nsi tranquili botira ya Rabbi yemitirende sabuze mali zangu sabuze mvu zangu lezula jala hangu ya Latif womzaze ya sa vakansi ze famiza hatu zihimi harohombi mtsujansi ya ukakama uparo juo na maswila yutsotsi ulana kamzia kanashili ya Mungu yemzazuara ruha kayaje yemzazuara ruhu wakati ngejuma utojitesa kumsa ibidia na dema hadisi shima hadisi ngutsongotseha mnyezi mojo nsamihi bahate hata tijundu tani sotseha ila tubenza hangu zensoho zahe wizo zitsongotitsehe na bala katubenza yatehe ngunelezo shayhalungana na mru abalone mruma ngunelezo butira ntuja kamije butira ntuha ya Latif tijo akavrema tijo ruskazanse subhanallah. Wakati la tsijihundu tsitsehe tsijihundu gamtseho na balengu nelezo yezamuhunda nizambi saspuri wa kiwanru walokomoro wa muwa wanjimaro ya imani wariye Mwenyezi Mungu yemzazeola weyarongoa wallah katina kalima yarongoa yatsukauteha haina kalima nambia ngutsongotseha wallahi tsijihundu gamtsongotseha gamisiruka ya balaye ngo gamumtsesheyo ye mrumaye hanelewa bahate mrume hajundu yeye hakautse habaye uletsu benzahe hati hata tijundu tsadisotseha hata bibi bona mwadisi gamsugweshelea wakati akaunambe makalima wo hatsonda haulowa haina segondi andisojitsesa haina segondi andisojitsesa ya Latif wa Komori zinukazi jaka ya hale zinukazi kaya hale wamzima aromashiwi habasa wabazizwalo huno wenji na mazababi wenji wasa Komori wababia udafanya ze proje warejengwa jawa wade ya Latif wazazi wararu wanihimilie wasayo wanipara o telefone rangu wao neza nakib
wana wanjili ya mzimani kanti ngutongole maule pajana hepi hanabia imana ngemaule pinga mbono mbaindu ya jawu ngele paja yesi yarme mole ngule mwaka mbaindu idase subhanallah subhanallah yewasaya wo hatsudu zingara shehitwa botira bomwana ha banonsoka ujanjenu hambie bomwana ha nsoka ujanjenu heleze batsolezo amba juzi ngwajua neleze na mitifundisha ngwana biyao banala kanga mjozamba owazifanya wanjie maroha imani mziye subhanallah ya latif iba mizifami zako zilo komori wajihansi kale tumola hao nyigangi juma ubaibu owalo Faransa wamenyeleze visa hao umenyele maisha ya hao wase yavo mbai za proje zangamie ya laitani kuntu turaba na mwesheleye makatikao mjoka wasuli Mwenyezi Mungu mwende maisha wa mdu mzima wambe ya Rabbi vomie unikausekaafu basile mbele ya hadhabu ila dua kati Mwenyezi Mungu yajuka urengezi nyama ya zikausekafu bansisi wa Komori lijuka mwambia ya Rabbi nikausi hamanda wala bala wanla kaga mjo respire Mwenyezi Mungu juka mba ukayabaki usufre utlilwa za silisi za mro harmashi nswashahu nile jafa muwalahu bada hukamanada muwapeu hukansuka esolisyo yaho ya ujoifanya na uhimili ya wanada mukejuma ufanya nyigangi hawamenyele ya bahata waja wa mwashiaoni bahata waja wa mwashiaoni malaho haukema je viens komori hosi karibaki si hujari mrandiani service si hujari fanyaze shughuli nimlisani maele si hujari wahaze nyumba mlala si hujari mfanyane malaho rimwetizani na mreti zero hombi na mpartaje video nate wasula harumwe mijia komori wanati zero hombi sahao no ugangi usuna tamradi majuswa nyanyanyi mu majovye wenji wasiha hasasoda unumaha heni haja bala wale gulula pitali katsoni hana wale sisi tiliramba mkabekar masufrans mjoju hamanilie nsikaga mkozao mjoju hamanilie yansikaga mkozao shaka mjoju kale tumolanyo kamtufanya azali na gouvernement nyigangi wadhulumu wanangezemali za daula shaze famizani wa mwashiaoni wa mbeshiaoni zemali wa mlegezani malani wa ulala waja wa mfanya nendo gusuka uka mtuja mkensi majihansu kanyidi wa nadamu wa masahiri oui rema zimeji rema valahi rowadzati rowanzani wa howadzati rowanyanya howadzati ze fami zihimi hashari gojo hunda mrumme yefamia hemru mshahi wahimile mrumme ule hashari nyigangi kutsongobewa gojo hunda mzati ye mwanahe ngwanzo mrumme katuhanze mwanahe ya hunda mrumme ikaw mwanahe doyanzao ye mwanahe ya shuwazise mrumme yefamia ye mwanamshe gojo na himile mwanamme ule inosa wamfanya nyigangi wamangami sebare mwanahe ngumanzo haupaki mwanamme yaone mwanamshe ya bengu manzo ye famia hima na mme wahime hasharu wangamize mana mshola subhanallah alafu baki wangadamba ukaya nyigangi ngabo nyigangi kweli shayambari tsende baziharamishiwa ziharamishiwa Mwenyezi Mungu ndike taufiki kamtsina nugoza ufanya harume malaho ya hatu mwasutene ze proje ikauli zori zifanya wao iho Komori sha gamtsongo fikire mahalani walo mgangi muhali fundi muhali yajo ushinda yafanye mwanadamu wala hanya yajo hunda yabehe alafu ngwajuhe majirani botira yabo ugotso amini ugangi wa kweli shayamba si ufanye uharamishiwa shake na utsonga tsabi wanadamu ngamwensuka ya mwanadamu yala weba myase Komori yendi yafanye zazi zahi ye fami ngwa wenji ya la wengu gujoza ya jena majini na masera valaila pour rien
yafanya zanongozi la Mwenyezi Mungu gujo wahimisa himidu mzima mimi ngamanzo owakomoro tsipia mwene video yinu nyifami zato zilo komori owanahanyo wenji wareje hunu manga muangamize maisha muangamize omuluku shanzo njokamba hinu watike manga ujo sa komori yelea one proje ya heikula shonga ya subuti habwe hanyo turuku zemali ne ukane muoreje wangalowana mruna tise komore ndao na ukaya mjomba kaja timizie fondation mjomba kaja fanya kaja kaze mabrike mjomba kaja klebeto subuti ukawa ujezaho utijiense ukaya zemani zangu tijenu na ingeni Mwenyezi Mungu ujo libia subuti wabe ukaya ntuzita hanambezi hanyo hambabi mreje mjezanyu wakati yo mje muheze maruko ba mir de berla muadi waze muambie ukaya tifanya sanza timashiani timbeshani tout ce qu'il faut gamnihimili ya hashari gamanzo mna gamzida mino wana bainga mbakimanga kunu minlio muadi waze kama kwa tu existe parce qu'on a de moi ngwao wazaze ani ze famille fantôme ze famille za peu wajansuka ya kwa na uparo je shangilia njema c'est objectif yao warumie ni gangi ili wangamizo umuluku warumie ni gangi ili wakasara maze famille majovie wenji wafanya zinja maze famille za hao wawaha wabeha magari wakaza maduka mkati mrenge gamlao hohenda hata ujirande konti kabanu hangamiza wakati lango pense vanu tula mungu juja munu vacances unumaha nabo balabidini kreye beto njatlia ezinruza kahula ze nchiranka tusa sizihuzu ezo zabidini zifanya hingi yabo basango tundo mala ni kaunga bo mgangi wa pisa nende namone mwanadamu yo javanu ya beihanya yafanyama kacha parobe yamba hengo ikabwe hanyo ni mklie nyoha homban ikabwe hanyo ni mklie kaboba homban ikabwe hanyo ni mjuse muo hudiwaza ukango jo mjusa muo umangamizize maisha sha utiliwa ze kaya de moment gojo kana besoin ya sa ola wa mjuse muo ya lohuni ya rawa ya tsonfi ya tsonyama wondo ujoka umeshilea Wundu fikirukaya ya demoma Mwenyezi Mungu jaba ngujohimisa homdu mzima andabo ngejo mvuani ni wagangi wa Komoro wanda uzimiha gamrubulie msumutambe wanda uzimiha bo makalbo shi wagangi majansu Komoro kaka mtinazi mjoka ufanya vazi fais-moi le ugangi bo Mwenyezi Mungu ajumba ya nematu bo wagangi wa shonga neze fami phantom majansu ya ukakabati juanda timpaka nyigangi Vanuwa ideja nga sina mwezi kajarbe shamba hala na bala deja habe hamangamisa hoba kibala ngobeho misili heni mbanga joju sayabe msidi waze kaba ni ugangi ojo mkinisha ulate za mdo kaseti mruju wa ulate kaseti yesede gamambia ni hadisi ikaonga mjuyamba abasa yo hadisi secret familial shazijia sikana mwana mamu wangu mzazahe de muhumu hapu de muhumu mwazaze mwana maula hajaju hamuho basha wabasha pia wamjua mjesutini vumbwe bana parce que c'est mon grand frère waya juhamuo homrani wado mtsonga ilia zile ujufumuo waujua kambuga mjufumuo katimema ola saiji ola thumani ya fuelebwe sijasambia mazababi heni mrunjo mwona ye mwana mawo hajaba msubuti mfanya mantro geste mruha mtsongo mruna prepare atliega bano jansi na mbana fasi eba ni akabona hinu izo de zambishia harim babahe mwana maola hamba ukaya ngojobona shanga wajola wa roho dahoni ye manangu wangu jobona shanga bo ujohenda ye wakatila sevula zifanyishi yakaunanza yananziza yanlela hata yankasioni
koko hangu hobasha bahi koko hafu minjaba wode amuwa no haukaya usukwa heuja hakamrumdu hazi koko hangu shabo ya hafa yenswabilo la habono koko hangu ya hafa yenswabilo la habono nazila zamba ukaya wongu jobona shanga wajola waruhu dahoni subhanallah subhanallah koko hangu Mwenyezi Mungu amtamani ola mwanama ya kauloju ya juhamu ya detwa zanguo na uremasha hisarma upando ukaya eka ojufumo ahe ya meku dete tarmani pando hataji pasuwe ya jivuli ze harma milima koko hafu ola mwanama ola hawono subhanallah ya bwezo njo kwanza na behindu wa Komoro na mleti zenyi gangi na mfikirie majwe vien kari mroshe yani nganyiho kagani na wandu wabidi mwafanye nyigangi na mfanye gouvernement walurumiao nai wangamizao yensi shamtije mfanye majwe vien haukasilo unu siderengezao yensi siderengezao ye miji sider investiseo yeka ujansuke manyani hongo tumfanya nyigangi umuwe yafe baha huni kama pesa ufanye uwahe urengeze mali huli so mabe ukaya tsili paso nga ufaransa ngo stere fanya zo joka ufanya shati mpaka on derma ugangi sha wajaza kuenji haukaski mefemal Muhammad Ami helina jitolea gamreseve dossier 1000 et 2000 de dossiers ngizo arme spray hangu Mwenyezi Mungu yani protege de mana yesede ito explose Mwenyezi Mungu yani protege yemana sheiswa shiso utsambalia haukanga mina zinji dossier zinji za tambu dossier zinji za usikitifu na recevoir za ziwara ruhani mliakana wade wakidifer wainge na problemo wa mdubanga mbambandu lao harmaye jenu hayarma kisumsongore maizi wayungu tsongozi garashe Kiswahilinu inde eliadi yo hata ya lao hata ya jenjili wayi hani himiliange juma utotseha hamenyelewa yake juma utseha she yatseli hambeze izo yaziwana neza mura namzie s'il vous plaît namkane mahaba nasema je veux s'il vous plaît namzie zenyi gangi no ulana s'il vous plaît namzie masahiri yanu s'il vous plaît wazaze wenji wanataze kaseti wazaze wenji wajuso amuo wazaze wenji wamenyiwe maisha s'il vous plaît vanini majini soda ugangi gamjoka ya ugangi wakweli shauharamishi wa mambo yasi ufanye shabanda tsube shaze mali huli hamba huli shati mpaka ondwa na ngamize subhanallah bali uhoza c'est pas de bêtises na mzezero hombi ni mlo harma mijatu ni famizatu ni mazimeji na mzezero hombi ni wazaze fanya namna ya ufanya zote pia na utsele ube ukamlo harma madao zinongo silonziro vale mananjo uzamba banda mideli aminua unambilo ho haukanga mzambu avec le respect he unga moto mwamara ruyasi hakomori pour la première fois yenda hulende uneze fami ho huja direct masera na majini gwanzu ya himo baluko ya jiwe gwanzu ya jivunze oseke mwetaji hayizurungo hindu swafia robi hayi kamkaradi izo mtswanzaruma bieni izo mtswanzaruma bieni hayi mnu hamba ugangi ngofanyishi hao wakomangwa wambudia hao na mfanyo ugangi wanyu mwangamize magodali mwaheti chamjatu ko ugangi wanyu pour sacrifier vos familles pour sacrifier vos familles gabo mwanamshe kao hedi hata wakati haambilwa ni mjomba mjomba mabia hini yabo kama bia mjomba woi kani mabio ya mjomba woi au kawodo ujwelewa njambilwa nuhambiye shaga mabuba ni mjomba unga mwambie mwana mshaho haje Komoro hajaka uwaha kajahunika wewe wa investise ila nyumba baada hawaha kajatimiza nyumba hareje Ifaransa horeje Ifaransa humpara humambia ukaya antuka heli wajahu nu wakaujerema pesa wewe utija hunu tsena yabo hamba yo ultimatum
umwambia utije tena. Utije abufasira yabo ojango joona. Uwele de muhimbi. Uwele de muhimbi. Mliasimutambi mwana mshahika utije tena. Da hujakomori ukauhulesima wewe. Hujakomori ukauhulezuma wewe. Hujakomori ufanya wewe. Shakujanike mimema pesa. Humransi harantre humbesha ultimatum. En tout cas utije komori tena. Ndizo deja godi afanye 5 à 6 ans. Kato subuti ya jakomori. Gabu manem chamba islamu zaza haka komori juzi haja Desembre haja ngarme kanape katushida ujuha eske gatsongo ulwa warwangamizi wasu wabude zemali zatu lezavu zatu hauzi ya watukufu haini jevya conseil nanzoni mnikeni watukufu s'il s'agit wende wafanye udulumi wa mtsende ekaipasa wende wafanye ujeirewe katina mana na turuku imeisha hatuduana hatu ya boa unaruadi wazi uruareme mire de Berlin ya ujo parat sujuse ekabe onzamba ki harmero hombi non il faut qu'on arrête quand même haina usiku dessus et dessus on a les matsongo du somo haina usiku dessus et dessus on a les matsongo ujawa wade uenda mo la pita de Ufaransa kwa tsoni hana wade. Oui, vous consommez, mon docteur, je ressens quelque chose qui descend, qui monte dans mon mollet et le cuisse. Le docteur, non, si fanya scanner, si fanya radio, nous sommes attendus. Ya Rabbi, n'abala juzi asikomor. Gami unurangu hali, haunge unurangu hali, kacha unani problème manio, asikomor. Hali j'ai un problème. Et il rogo ika osamrulo si pardonne. Gajo uzabam de sikiki. Gajo uzabam kusuri. Bwensa rohombi. Yabo garambia omijio si pea. Le midi pia ketina badi. Hauka kabati mji watu wana de mwanzaza robizo. Kabati mji watu fanya ugangi uno. Gajo mabiani. Arrêtez-vous. Namrie Mwenyezi Mungu. Hauka gamjo wasuli Mwenyezi Mungu. Mkana wa jomba. Mkana wa jomba. Mkana wana. Mkana wa zaze. Mkana wa koko wasuli ya waumba ngoma kabuleni. Vanini de maji hanse quand on doit jouer dans vous pouvez me faire ni wagangi wa komori na mjira groupe nyoti pia mnilaye hanyo kaka mjoshinda na mjira groupe mnilaye hanyo kawe nguru menyelo le shukula hapa vas-y unamlewa Mungu na miti na paro jozia na nifamisa hapa ikao mjansi kayo de dini muyambudi yao mdo henda hamema sahiri hao menyelo wanyanyani ziankidi hawa ujimilikisha yatsijia timizi de Dieu ya ukaya, on ne peut pas vous laisser de nous faire du mal. Si les rengezao, si les rimni kaoni, si les rimli saoni, si les rengezao midjihat, si les rengezao malariat, laissez les jeux vieux tranquilles, de vivre en paix. Wamtsachiene maisha, wamashine wamashioni, mleti ni gangi fantôme. Mdojo kanga mjwenda tamasul Mwenyezi mgaremba. Ya bugam generalize miji haukakabati hata mjaso fanya masahiri ya miji pia mbafanya masahiri haini ya si haini ya fanya baproje yole jengu chomwade c'est vrai Mwenyezi Mungu ni komruwade kabjahara ya shaka bona masababu ngabo masababu je suis ici avec mes enfants et ma femme. Je travaille, j'ai pas un problème, il y a rien qui m'empêche. Je vais aller au Comore pour faire mes projets. Je suis allé et je retourne malade. C'est de son docteur. Ah, désolé monsieur, je vois rien. Ah, t'es pas malade. Bon docteur. Et nsimwa dinamika mtsugona mbahirumba ni hangu yasungulia wallahi kapsi wana sema docteur. Ilahi. Ula de mwanyanya. Ni mwanza rohombi. Ni mwanzani. Ni jirani, ni mwanyanya mzazi, ni mwanamshamro, ni fami ya himru mshe, hau ni fami ya himru mme. Wakansi juma rohombi, ya hanza wa suicide, hanyigangi. Haukabanu, ngabwafanya uze gangi ha mahaba. Mahabaje, boshe, amfanya mna, ili mana uya donere ya mbahi, wadone shelia. Ya mahaba, shabale umkinishiha, yenyora hima na damona itikenjema, yedi ya mkausi. Pou. Yedi ya magamisi. Ha? Beni
ngabone de mwapeu zemaliza hatu ruloni zo ulaya rabele rajala investis harumaze fami rafanyeze mashuhuri rabehe magar rakaze maluka raunde mala gamsongomba la rohombi kamsomba marahaba meji masha Allah we manatu we shado ujuhama disenyi gangi juma umenye manahani juma wala tiza zankil izo zona solution kamzia zero hombi yekadu hanzani mfumbuze listi za wanada munduda minao nuwaza zwani parao wawandu wasiha 2019-2020 wasiha 2020-2021 wasiha 2021 wacha 2022 wanele hawajufu mwopia hani mlugena bezu ya nziabu tu hani mlugena bezu ya hunde solution mji hansuka kamtsina muamale hau muamale mjo ufanya nifami zahabu ito chile ukanti juma ubea misiri za masahili juma ngamizo ulanga juma ujusu wa nyanyanyi muo faida hindi mjo uhundaka hujwa ke manyanyi honge hunu faransa katsula la katsusiwa ge juma utoshe meza voilà bon pourquoi faida hindi mjo uhunda nifami zatu mloko moro gamjo uhunda hindi wakatika hujusema na homu hujusema nyanyi homu hujusema mwanama homu hujusema mrumahe mwana homu hujusema mrumshahe mwana homu faida hindi mjo uzihunda Tumba jahannama ndo mvulie no makaburini hanyu. Di andabu ya Mwenyezi Mungu ajompinisani. Mwenyezi Mungu na rike taufik. Gamjo skutina densi na uparojozia. Préparez-vous à vos missiles. Mtsagani hanyo tipia. Mprepare misili mbombarde turam. Shawallahi nganjolo mabiani kamuri ya Mwenyezi Mungu. Wanadamu wengi wabalilwa zenzia walona 10 ans walona ze projet gamjo siyamahani watoja usiha. C'est pas pour rien. Parce que moi Emilia Hashar wanadamu wengi ikao omamalaha wangami ya ihokomori wareje mwamenyezi so hewe kareshele makaburi ya hatu kareshele ihorjo kahwenda kareli ya Mwenyezi Mungu zemali zinu zinkasina tamradi ngajo ufa Pierre ya rensi ngajo ufa Pierre ya rensi ya amali jokaweli ya hodoso Mwenyezi Mungu Neze amadi, neze swala, neze swada kane, neze tsumu. Izo zonongozo, izo joka obalia. Mbula tibalie. Ya honda obangu anuhosuma Mwenyezi Mungu nabo kaya mibo Mwenyezi Mungu tiwe manama hafuti mjusamuo. Mibo Mwenyezi Mungu ye manama timbesha paradisi. Mibo Mwenyezi Mungu tibeshe manama mazetwani. Hewe. Kare shele horjoka huenda. Kare fikiri horjoka huenda. Ma je viens mlo hunu faransa hoji mlu fuahani. Rangu nyimlo Lyon, rangu nyimlo Paris, rangu nyimlo hunu Marseille, dans toute la France. Méfiez-vous. Zemaliza hanyu zitike ajala hanyu. Yo ujosa komori hende haono ukaya. Izo yanzaende yafanye. Kazi jafanyishi hazimenye wa mbuna bei hanyu arejeji. Mbuna tise komori hende haundu izo ikao ibibizi fanyu kazi jafanywa mruha reklame. Yo wanzare jaina muya jia lolo wana o wana watilelo. Ne faransa nazira nsi ya jezahe. Nazira nsi ya jezahe. Mrula ti oze. Mrula tone ya ukaya. Non, c'est bien 30,000 euros. Non, c'est bien 20,000 euros. Tina uturuku. Yedabu yangu tiveha. Ze nchiranka na ziveha. Ze kanapeza yangu. Jamais je peux pas laisser faire. Laissez. Zirensi. Uti hafili henizo. Bemana wazihunga. Dawolo na muo. Emana washida biaze kanape. Dawolo na muo. Emana washida wabehe magari. Dawolo na muo. Emana washida wabehe wawahenyu baila. Dawolo na muo. Emana washida wabehe tout ce qu'il faut. Dawolo na muo. Shaika wende hudai hujiswa muo. Ngojoshida uzibehe. Hamba alhamdulillah. Ukauhe ujezaho, utsimane na mru, utiziuzise, uje utlie mire de Berlin, uchange numero de téléphone, uchange ze konti zaho, watike hata mrujo parujo huishia. Yode ijo utsonga rivuke. Ohenda komo rwende huono ukaya izerongo zaho pia zimenyewa. Ferme ta bouche. Fais comme fanya hama kujaelewa. Utsehe. Ufrekante dawe nao hata wanike mapesa mlemba iroda honi utiuzisa za kanape wezisovana utiuzisa za chiranka wezisovana utiuzisa ta marongo ya tufanyishi
wakati la ngojo changer billet. Ngojo changer billet le plus vite possible. O changer billet voilà, les dates kaljaja. Haya wonga msihube wana banzwende likoli. O jazaho go changer numéro. Et quand on a Facebook, ou changer les dina. Et quand on a WhatsApp, ou désactiver WhatsApp, ou ton numéro de dina. Ike ni vi ni connu. Wakaifo walo tapala. Yede conseil ya hangu. Shaye ujue henda hende ha reklame. Ujue henda hende ha babuha. Wallah. Yabo kutwanzo wanaho bango joja mjufumo. O wanaho waje warengwa onde walelo. Ni daula Faransa ndo warengwa makretia. Hata mpaka de yabo. Je suis tellement désolé. Et kaitso katinjia nai. Sirongo wa nai. Gamtsaho samahabu atukufu. Gamtsaho samahabu atukufu. Haukaya. Gamreseve zinji. Ngabo wazewa hangu harumwetinu. Ngabo wajomba hangu harumwetinu. Ngabo mafundi wenju wadini harumwetinu. Ngabo imamufti harumwetinu. Mituramu gamkonfielo no wazazi wanambia zetambu zao. Ni zambe waparahanie solution. Owenye ufanyaza nongo wali mnyezi Mungu. Wafikiri ya ndhabi ya kabreni. Ili watijonda wali hasara ubangoni kiyama. Yawe katija tizamba. Paske zija ya wanu. Ngizo wanu. Hauzia. Mnyezi Mungu na hifadhi uwazazi wala ruika wanjilo siku wa jana. Haini mru haja hakamade. Hasibabu hasivakansi harejei. Mnyezi Mungu ajandi ya nikeuno insha Allah. Bangu ajovu na hokaya ye mhungu. Ye mwenye shifamungu. Sha tsimgange kalboshi. Mgangi ngujohu fanya masahil. Ya uderange shawadi wazaka Mnyezi Mungu Jabbar. Ngujo ya arrange à la seconde. Ya mwana demole jone nai. Ya jende ya uniandabu ya Mnyezi Mungu. Hata mpaka da yabo. Je suis tellement désolé. Ikaitso katijana yi watokofu. Dewa sabu amba tuna mwikala urongo hakuutu na Mungu derange. Je m'excuse. Gamtsa usama. Rikiwa nada mwambebe mzima. Rodojwa ya ukaya kabati joka ubaki. Sonsi pea rijanga ulawa. Kabati ya joka udziwa na manyanya. Hani ndugu jodziwa waiche. Na hani jodziwa waiche ngujolala na dafuta. Kana kaulala na dhahabu na mali. Ne batima ne grand. Lux yenyu bajewa. Non. Jamais. Jamais. Abwezo nju kwanza nambi. Na rishiliho lju kawaida. Hani ndugu jolala waiche. Kaburillahi waiche. Mbuna tsende hajito. Atampaka da yabo. Bon. Longue vie à toute la population comorienne et comorienne. Et longue vie notre fondisseur de Mohamed Jibril. Et ma kalboshi kwa na uhuona. E maidua na jema kwa na uhuona. Wanadamu wapengu wajo uhuona haju. Haukaya we Mnyezi Mungu ndo uhezo daraja. Mnyezi Mungu ndo uhutukuzu. Notre fundi, le bien-aimé de notre population. Haukawede mbaba, wede rais. Wahensi ya Komoro. Hasibabu ndizo ufanyao. Da hibo fundi. Kama kini da wajolora uwa. Wogwele. Uhamba mafiti. Sha jalal bwana wa Mungu. De ulonasi. Ya jorivukisha. Ya vukisha umatu wa Mtume Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Hata mpaka da yabo. Boom.